I'm coming. Just know you just go back and play, okay? Bye. See you. Mambo? Poa sana. Nataka unipeleke mahali. Uko busy? Unataka kwenda wapi? Hebu kwanza nikuulize, si ni taxi? Unao ukiona? Okay, I'm sorry. Ni taxi. Inabibanga tu watu ambao wamerequest me. Yaani wale wamekuja wana order, wanataka kwenda mahali. Yeah. So nataka unipeleke mahali, si twende? Unataka kwenda wapi? Nataka kwenda hospitali kuona mgonjwa. Basi. Asiingie basi. Ndote tu ngapi? Hebu ngoja hold on. So kuna gari poa. Kani ulikuwa unaona ni chafu. Acha takwaza nikae vizuri. Wewe so kuna gari poa bro. Eh, gari niko nayo. Eh? So ulikuwa unasema unaenda wapi? Wewe umesema unaenda wapi? Hujakuja kuniambia kunisifia gari yangu hapa. Eh, my dear friend. Songea mbaya. Sio mesema unaenda wapi? Twenda wapi? Yes, na kwani ni vibaya kunini? Bana wewe umekuja kunini? Ni vibaya kucomment. Wewe uji nilinunua pesa ngapi unaniambia niko na gari? So nikisema uko na gari poa ni mbaya. Hapana, ina wewe unijui mimi sikujui unaniambia story ya gari mzuri. Sasa okay. Wewe ni client umekuja kama client ama? Save it. Now. Sasa nikwambie kitu. Niko na shida moja. Unaona hivi? Sina do na naenda kwa na mgonjwa. So niko naomba please nipeleke alafu nitakulipa kesho. Kesho saa 8 kuna pesa na expect nitakulipa. Sasa venye umetoka kwa nyumba yako vizuri umekuwa ukienda hospitali, si ndio? Ulikuwa unajua unaenda kutumia nini na unalipaje? Unajua nilikuwa nimekuona wapi? Nilikuwa nishakuona pale kwa varanda yangu. Ndio maana nikasema acha nikimbie nikuje na je utanisaidia kama binadamu wenzangu kama ndugu yangu niende nikaone mgonjwa uniregeshe alafu nitakulipa. Wewe madhe nikuulize. Kwani gari inatumia mkoja wako ama inatumia nini? Nyinyi mnafikiria ngai gari? Kwani tumii mafuta? Sasa nitoa pesa yako mfuko niweke mafuta alafu nikupeleke hospitali. Kwani wewe mgonjwa ni wangu? Acha nikwambie. Usiongee mbaya. Bado unajua naweza kukufuga. Wacha hata hii gari uko nayo hii. Naweza kuniletea gari kubwa kuliko hii. Nifanye tu sasa hii nimesota. Sasa kama unadharau kama hii na hii tumii niko nayo, then unaweza. Ndio nakwambia. Ukiniangalia hivi, ngoja, listen. Ukiniangalia hivi, ngoja. Ukiniangalia hivi. Wewe unaona kama maskini? Kwa nini mtu sasa unakosa pesa? Sasa ukiniona mimi hivi sina pesa. My dear friend, naweza kukufuga na nikakununulia gari kama hii. Simchezepo twende. Sasa unanidharau na uko gari yangu. Nimekwambia twende. Unanidharau na uko gari yangu na unaongea tu vibaya. Sikuwa na heshima kwanza tulisi. Nijenge kwanza. Sikuwa na heshima kwanza. Ushike tafadhali hizi vitu. Gari gani? Gari naweza kununulia gari hata kubwa kuliko hii. Nonsense. Take me wherever you're taking me. Ni sawa tu. Cut. Ndio na ukali na nakusaidia bure. My dear friend, unisaidie. Sina nakwambia nitakulipa. Sasa unaona mafuta yangu karibu inaisha kwa gari. Na si umekubali kunipeleka? Sasa unaniambia mambo. Kwa nini uko na pesa? Si ulikuwa katika biashara? Kwa nini kuna pesa uwekagi nini? Kwa nini uwekagi pesa? Hata kwa nini? Kwa simu. At least hata emergency. Hebu funga kwanza belt. Sitaki ulikufia kwa hii gari yangu alafu pia nimekuwa na shida. Leta mashida zingine. Mimi hizi belt mimi nasikia ni kazi na nyonyo. Insurance yangu haiwezi cover. Kwanza hizo belt zako ushaziosha ni safi? Ama nianze kwa nini? Uko na madharau. Ama ushushuke kwa gari kama uko na madharau. Mbona uko na madharau kwa gari yangu? Sina gari. My dear friend, gari yangu iko garage. For your information. Shuhada uchukua uenda nae. Ni venye tu niko na emergency. Hata singe shinda nikikuja kurai rai hapa tu unibebe. Unaongea mbaya na kagari kadogo, jata kana kaaji. Friend, unipeleka kwenye unanipeleka. Asa wewe kabisa, hebu kuulize wa mama. Mtu anaweza kunywa kweli maji kwako venye unaniongelesha hivi? Maji? Maji peke yake. Mtu anaweza kunywa kwako venye unaongea na matope hivi? Acha nikwambie.
Yaani mdomo yako inakaa tu inatoa tu. Sawa wewe ndio umeanza kuongea mbaya. Acha nikwambie my friend, ukiongea vibaya na mimi najua kuongea vibaya. Ukiongea vizuri na mimi najua kuongea vizuri. Maybe at for touch is a fair game. Ni hivi ama hivi niambia haraka. Hivi tuende hivi hosiko huko. Maringa ringa hapa maringo hapa nini? Lazima ngaacha tu jamaa kufa tuweke bash. Yaani mgonjwa wangu akufe tuweke bash. Una uko serious wewe? Hapana nimesema. Ah ngoja. Hold on. Umesema? Ah mimi nimeuliza sema nasema tutakuwa wakati atapona tutakuwa na bash. Tutakuwa na bash. Nonsense. Yep. Sasa nilipa basi nini? Misha kufikisha. Ulipa tena? Kwani nilikuwa nakuleta bure? Si nilikwambia nakulipa kesho. Asisi nilikuambia. Unajua si nini to? Mimi wacha nikwambie. Mimi sitoka na gari yangu huko bure. Mimi niko biashara. Natafuta pesa. Umeona? Mafuta yangu tayari nje imeisha tangu nikutoa huko. So unafikiria mimi ndarudi aje nayo? Tumelewanaje? Uko mrembo hivi unakosaje pesa? Si ati nakosa pesa. Mnasemanga hii kala ni ya tao. Sio ndio dawa moja tukule. Nile niweke mafuta. Nibanya pesa zangu ziingie kwa account. Nimekwambia kesho saa 8 na tumeleona vizuri sana mimi na wewe pale tukitoka. Nikakwambia pesa na kulipa kesho saa 8 na ukakubali. Okay. So unaanza kuja kwa hapa kwanza kuniruka. Unataka nitoe wapi pesa? Madam, nisikize vizuri. Unataka nitoe wapi pesa? Acha nikwambie tu kweli. Mafuta tuchoti bure. Hii gari itumii mate. Najua itumii mate. Najua mchoti mafuta sijui bure sijui mtumii mate. My foot. Wewe ndio umekubali kunileta. Nacha nikwambie. Sitoki hapa. Unanirekesha kwenye umenitoa. Nonsense. Si unaenda hospitali. Si unaenda hospitali. Siendi sasa. Madam, sipeleki. Utanipeleka. Maanake sitoki. Nakucheza na mimi. Nakucheza na mimi. Nitapiga nduru. Nisema mkua nataka kunibaka. Ayayayayaya. Wengi wamejaribu hivyo hawajaifa. Unaacha nikwambie. Mimi huwezi niambia. Sikiza, shuka tuko gari mzuri. My dear friend. Nduru yangu utaiweza. Nduru yangu utaiweza. Nikiamua kupiga nduru hapa my friend. Hey, utajua ujui. Madam, so unisikize mimi venye nakwambia. Utatoka kwa gari. Ah, acha kunisumbua. Niregesha kwenye umenitoa. Kama umeanza mambo kuniruka hapa na tumeelewana poa vizuri nikakwambia kesho nakuta saa 8. Tena ukijapo waanze kuniruka. Naendaje home? Narudiaje home nikiwa na mgonjwa wangu? Madam, sasa nikuulize. Wewe uko na bwana kweli? Venye unaongea hivi uko na mdomo. Ni wapi kwa Bible limeandikwa lazima tuolewe ama lazima mtu awe na bwana ama na bibi? Uko na mdomo sana. Wewe hata sijui bwana wako anaishi aje. Ah. Mimi sikurudishi. Shida yako nini? Hata tukae hapa tushinda hapa. Mimi nishafika. Na bwana niwe sina wewe shida yako nini? Mimi sitoki hapa. Wewe nakuuliza shida yako ni nini? Niwe na bwana ama sina? Shida yako nini? Mbona uko na mdomo sana? Sasa hii mdomo unapiga. Sasa hii mdomo, Kwanza kana venye kako kama mdomo kadogo. Aka mdomo nilipatiwa na Mungu kakuongea. Nilipatiwa kwa kunyamaza. Kama unataka nisikie nyamaza, unataka nisikie nimenyamaza mdomo wangu mpaka inuke. Mimi si bwana yako. Ya kwanza ujemi si bwana yako. Sawa. Acha nangaleta hiki. Mimi si bwana. Acha kunisumbulie mimi mira au ya nini kama. Acha kunisu. Mimi si bwana yako. Nimekuambia. Sishuki. Acha nikwambie my friend. Nimekwambia. Sasa basi enda mimi nakungoja nikurudishe mali yako. Akakataka gari yaka. Nimekwambia naweza kununulia gari kubwa kuliko hii. Siende basi nitakungoja basi. Nimekuwa hizi nimesota. Naweza akakufuga nikakuweka fit ukashangaa. My dear friend, unakula from January to January. Unalala from January to January. Gari nakujazia mafuta from January to January. Hata unafanya hata ni shirabu, hata siku nataka kushirabu. Hata kuniacha kunipatia stress. Rudi. Niturudi ama tuingie kwa hospitali na wewe unajua utaniacha mtaani. Ndakungoja hapa, ndakungoja. Ndakungoja hapa. Iko tumefika hapa. Fanya hivyo basi acha kibeti yako hapa, ndakungoja hapa. Kibeti niache? Ndakungoja hapa. Acha kibeti yako hapa ndakungoja. Fanya hivi. Tunaingia kwa hospitali na wewe? Sasa mimi si mgonjwa wangu. Hata kama si mgonjwa wako. Na nikikwambia nimekupenda. Ai, mapenzi hapa. Na nikikwambia nakupenda. Mimi sikupendi.